Simulizi fupi, chozi la mama. Kila mmoja alimpa jina alilolijua yeye. Wengine wakimuita kichaa mgeni, wengine chizi freshi, na mengineo mengi kulingana na wakati. Hakuna aliyejua anatoka wapi, lakini alikuwa katika kundi la vichaa pale mjini. Aliokota makopo na kuzurura nayo. Alikula majalalani, akigombea chakula na mbwa koko. Mungu alimlinda asipate magonjwa na kumfanya acheke peke yake kila mara. Alipokasirika aliponda watu mawe, lakini licha ya hasira hizo, baada ya miezi kadhaa aligundulika kuwa ni mjamzito. Ikawa skendo mjini, kila mtu akitaka kujua ni nani aliyempa mimba kichaa yule. Hakupatikana. Maisha yakaendelea. Ilingojewa miezi 9 ifike ili ajifungue wapate kumjua mchawi ni nani. Lakini hata miezi 9 haikufika, ile mimba ikatoka, huku dhahiri shahiri yule kichaa akionekana kupitia maumivu makali. Wananchi wakanong'ona kimya kimya kuwa aliyempa mimba alimvizia na kumlisha dawa kali. Hatimaye mimba ikatoka. Hilo nalo likasahaulika. Ikapita miezi mingine miwili, akapata mimba tena yule mwanamke ambaye nyumba yake ilikuwa popote pale pasipofaa kukaliwa na mwanadamu wa kawaida. Kama ilivyokuwa awali, watu walilaani kitendo hicho. Mimba ikaanza kukua, lakini hata hii haikufika miezi 9, ikatoka kama ile ya awali. Lakini hii ya pili ilikuja kwa namna ya ajabu. Kichaa mgeni alizungumza kwa sauti isiyokuwa ya kwake. Alisema mambo ambayo kila mmoja alibaki na maswali, lakini wengi wakapata majibu. Mwaka 1.5 uliopita, Maria akiwa amejipumzisha na mume wake asiyekuwa wa ndoa, bali wa uhusiano wa uhawara. Waliishi pamoja hadi wakazoeana, wakaitana mume na mke, lakini hawakuwa na mtoto. Siku moja ugeni ukawajia. Mwanamke mnene, mfupi, mweusi, mwenye macho mekundu, alikuwa akingoja nje baada ya mlinzi kumwambia subiri hapo. Maria alitoka akiwa ameongozana na mume wake Chris, wakiwa wameshikana viuno kwa mahaba. "Nikusaidie nini?" aliuliza Chris. Yule mama mwenye macho mekundu alijaribu kutabasamu. Mdomo wake ulifunguka ukionyesha mapengo, meno ya mbele hayakuwepo. Maria akamtazama kwa makini, huku akijizuia kutaharuki. Mama yule alikuwa na mtoto mgongoni, lakini dhahiri hakuwa wake, labda mjukuu. "Wankuru, haujambo?" alisema yule mama akimtazama usoni. "Wankuru? Huyo tena ni nani?" aliuliza Chris kwa mshangao. Maria naye akasema, "Hata mimi nashangaa, labda amekosea nyumba." "Wankuru, umependeza sana mwanangu. Yaani nilijiuliza kama ningeweza kukupata. Tangu nipoteze namba yako, basi nimeshindwa kabisa kukueleza lolote. Hivi ukimwona Gilbert, utamkumbuka kweli Wankuru wangu?" Alizungumza kwa furaha huku uso wake ukivuja jasho. Miguu yake ilikuwa imepauka, nguo chafu. "Mama, samahani, unamtaka nani?" aliuliza Chris kwa hasira kidogo. Mama yule akamtazama kwa mshangao. "Nimekuja kwa mwanangu. Nimemleta mjukuu wangu amuone mama yake. Kuna ubaya gani?" Akamgeukia Maria. "Wankuru, kuna kosa nimefanya mwanangu, Chris akamuuliza Maria, "Huyu ni nani? Na huyu mtoto ni wa nani?" Maria akajifanya hajui chochote. Akasema kwa ukali, "Kwa hiyo Chris, unadhani namjua huyu mwanamke? Hivi huoni anaweza kuwa mchawi? Mtazame macho yake mekundu, na hicho kitoto sijui amekirogea wapi. Ametolewa kafara meno yake, na bado watamtoa na huyu mtoto maskini." Maneno hayo yakamwingia Chris. Akaamuru mlinzi amtoe yule mama nje. Mlinzi akatii. Maria na Chris wakaingia ndani tena. Lakini Maria hakuwa na amani. Alimtambua yule mama. Alikuwa ni mama mlezi wake, baada ya mama yake mzazi kufariki. Mama huyo alimfanyia mambo mengi mazuri maishani mwake. Maria alijua kuwa akisema ukweli, kwamba ni mama yake mlezi, uhusiano wake na Chris ungekwisha. Wakati akiwaza hayo, akasikia kilio cha yule mama nje. "Wankuru, Wankuru, unanikana mimi mbele ya watu. Unanikana Wankuru? Yaani umesahau nilivyokulea mimi? Macho yangu haya mekundu si bure, ni kwa ajili yako Wankuru. Nilipika pombe za kienyeji ili usome. Nilichochea kuni, nikaharibu ngozi, kifua na macho yangu. Leo hii unasema mimi mchawi?" Maria alitikisika, macho yakamjaa machozi. Yule mama aliendelea kulia. "Wankuru, ukabeba mimba, kila mtu akakukimbia, nikakutunza mimi kwa shida.
Mume wangu akanipiga hadi akanitoa meno. Nikakupigania, leo hii unasema nimetolewa kafara? Kweli Wankuru? Nilivyolilia mtoto miaka 40 yote nisiye naye. Nilikupenda kama wangu. Nikakulea, nikakulisha, nikakulinda. Ukapata mwana, ukamkana. Unamkataa Gilbert mbele yangu. Wankuru, usipomkumbuka mwanao, basi Mungu wangu hayupo hai. Yule mama aliendelea kulia kwa uchungu mkubwa, akimalizia kwa sauti dhaifu. Naondoka na Gilbert kama nilivyokuja, nikitukanwa na wengi lakini nikifarijiwa na wachache. Sitaishi miaka mingi, lakini nimeishi vya kutosha kukuza wewe na mwanao. Naenda, Wankuru, naenda. Kilio kikakomea hapo. Maria akajitabasamu kwa bandia, lakini moyo wake uliteketea. Alijua yule mama ndiye mlezi wake wa kweli. Siku iliyofuata, Maria akaamua kwenda kijijini kumuomba msamaha. Lakini habari zikamfikia njiani, mama yule alikuwa amekufa. Maria akapoteza akili, akapanda basi bila kujua linakoenda. Akaishia mjini Dodoma. Alishuka akiwa bado Maria, lakini baada ya masaa machache akawa kichaa mgeni. Hakuna aliyejua kuwa alikuwa Maria. Akajazwa mimba ya kwanza, ikatoka. Akajazwa ya pili, ikatoka pia. Lakini katika mimba ya pili, alizungumza mambo ya ajabu, kana kwamba roho ya yule mama mlezi ilikuwa inazungumza kupitia kwake. Wasamaria wakajipanga kumsaidia, lakini kabla hawajamchukua, Maria akafariki dunia. Hakupatikana ndugu wa kumzika, manispaa ikawajibika kumzika. Aliishi maisha magumu, akampata mwenye upendo, akamtunza, akamkana na kumuita mchawi, lakini chozi la mama lilibaki kwenye utosi wake. Mungu akamwadhibu Maria kadri ya kilio cha yule mama. Mama mkarimu hakufa mapema. Aliendelea kumlea Gilbert kwa hekima. Gilbert akakua, akasoma kwa msaada wa Wasamaria. Alipofika darasa la 5, mama mkarimu akafariki dunia, lakini uso wake ulikuwa umetabasamu. Ujumbe: mama ni kiumbe cha kipekee. Usimsaliti mama yako kamwe. Starehe za muda mfupi zisikufanye uwasahau uliokaa nao katika shida. Mungu hujibu, muamini yeye sasa. Mwisho.